mbele pamoja. Watu ya Kibra, siku ya leo tunajua mzee amechukua muda sana kukuja pande hii. Leo amekuja. Jambo la kwanza ile naomba wakaji wa Kibra constituency kusema ukweli, mnajua vile mzee amesimama na sisi. Kama ingekuwa mzee hii toy market ingeenda tayari, lakini mnakumbuka wakati toy ilichomeka, wapenyenye walikuja wakamwaga maaskari hapo wakiwa wanataka kunyakua toy. Kama ingekuwa mzee huyu amekaa hapa, hakungekuwa na toy. So jamii wote wanakaa Kibra, ni kitu natangaza kila siku, Kibra hakuna ukabila. Tushikane nyuma ya mzee, tukiwa nyuma yake unajua tutakaa hapa Kibra na amani bila kilele. Unaona watu ya Soweto East huko chini high rise sahii wanaishi kwa nyumba vizuri sana, na hata sisi pande hii juu tunataka hiyo project ifike mpaka huko, na ikafika tu tukiwa na mzee. Wale wanapiga kilele wanasumbuka Kenya mzima, hawana ajenda ya kuhusia wa Kenya. Yale wanaongea ni kudanganya watu tu. Hakuna mtu yeye sahi hapo kwa serikali, is the second command of this government. Haya yote anasema mama ya mboga, mbona sahi ndiye anajua mama mboga? Mama mboga walianzia lini? Hatutaki wana ingia kwa serikali. Mama mboga walikuwa sahi ndiye anajua vijana. Ndio watu msisikize hizo vitu. Nasikia wenzangu wengine wanasema ati huda huda. Huda ni kitu gani? Hatutaki hata kumbunge moja pale ameenda kula. Mbunge yeye anahesabu ni wa Jubilee. Hakuna mbunge hako nayo. Na kama hako nayo, haenda impeach president kuhoni. Niduwale peke yake. So, nataka watu ya Kibra tushikane, tukue kitu kimoja nyuma ya mzee. Akisukuka huko inje hapa Kibra, sitaki mtu apige sifa ati mzee anakuja kutembea hapa. Hata kote kura kwa kabila zingine. Kibra zote ni nyuma ya Jamalina aliongea Saidi akiwa anataka on behalf of Nubian community anataka appointment na wewe. Ndio huyu amekaa karibu. Ongea na mzee mkubaliane. Kwa Nubi wote tuko naye. Wacha wale wanakimbia nyuma ya UDA juu ya njaa. Njaa hii. Ukigalia mambo ya njaa hata mguu huwezi nunua. So mambo ya njaa mtu asikwambie mambo ya njaa. Njaa ni kila siku na ukikula dakika mbili unaenda choo. Angalia kesho. ODM. Katika hizi soko tuko na hii ni Hogan Market, the other one pale ni Toy, the other one down there ni Makina Market. Tulikuwa tunaomba tuangalie kama tunaweza pata nafasi through administration tujengewe fire station ambayo kama Kibra inachomeka tunapata wasipo moto hapa karibu. Na tunaomba hayo yote inaweza tendeka tu kama wewe mwenyewe umeweka kidole. Ya mwisho, mseyo, Toy Market na Hawkers Market, nilikuwa na kuomba uongee na badi, waone vile wanaweza kuupgrade these two markets. Iwe kama Makina Market, iwe yamawe kama Kenyatta Market. Hiyo ni kitu nilikuwa naomba sana. Thank you. Wacha nikaribishe chairman ya Nairobi. Oh, taka moja tu? Chairman taka moja. Chale ni losu masisa, kuja usalami watu. Mimi ni chair lady hapa Kibra na ni nominated MCA usema majipatie kiti ya kusabu wanaingi, sivyo? Yes! Kwa hivyo, nataka tukua pamoja na msae, tutamee na yeye pamoja mpaka tumbeleka status. Umbeleka wapi? Sekao! Umbeleka wapi? Sekao! Haya, umbeleka mbarikio nyinyi wote. Haya. Kibra, hoi! Kwa sababu masaa imekuwa mengi,
na baba amefika hapa na wageni chungu mzima. Naomba kwa heshima kubwa hawataongea hapa. Kama wewe ni kiongozi usikasirike hujaitwa hapa. Baba amesema kule nje kuna microphone kubwa na speaker kubwa kubwa. Kila kiongozi ataongea wapi? Hapa leo ni siku yake. Lakini atambua tu tuko hapa na mheshimiwa Catherine. Niko hapa na manager wa CDF kule kwa Imran. Niko hapa na mjumbe mheshimiwa Lilian Gogo. Tuko hapa na mzito mheshimiwa Pio Ondai na lecturer. Kwa heshima kubwa sisi kama wakaaji wa Kibra tunakwambia Mungu akubariki sana. Kila mara tukiwa na shida baba unakuja, tukivamiwa baba unakuja, wakitaka kuja kwa Joy Market baba unakuja, kama kuna wezi baba unakuja. Nani kama baba? Hakuna. Baba tunakupia kura zako yote asubuhi na mapema, na hii ni bedroom, sivyo? Kwa hiyo kwa heshima kubwa mkubali tukaribishe baba aje aongee na wakaji wa Kibra waadhirika watoi, na baadaye hapa twende pale nje sisi wote ili baba aongee mambo ya siasa. Baba karibu. Modern Markets.
wale wale ambao wanafanya kazi hapa ndio watakuwa na masters huko ndani yake. Sawa? Tulianza mpango ya slum upgrading hapa kidogo. Lakini najua wale ambao walikuwa wakati ile wakasema neno mengi. Alizokishika pale Kibera itakuwa kama modern city. Atuwa katoa sinema, sungini unaona sinema huko. Ati itapadilika, unanyesha vile usi ya Kibera ya siku za usoni. Ati wale mbaka kwa pale mnyaka hii yote wajafanya chochote. Hii yote alikuwa ni kama hili ya hali ya laptop, hali ya mastadio, hali ya yote ya mipaki kwa hii. Hazi ya kazi milioni moja kila mwaka kwa vijana. Sasa wanasema sasa itakuwa milioni nne. Hiyo ni ahadi. Hiyo ni neno tupu. Kuna chochote huko ndani yake. Sawa? Sawa. Kwa hivyo sisi tuko na mpango. Tuko na nia. Hatutaki kutoa ahadi ya uongo. Ni kweli. Tunasema yale tunasema ambayo najua tunaweza kuyafanya. Sawa? Niko na maneno mengine lakini nitasema huko nje.